Je, wewe ni kijana mwenye umri usiozidi miaka 25? Basi hii ni kwa ajili yako. Mashindano vijana kwa usalama kwa vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia video blog. Katika Afrika ya leo, kuna watu ambao bado hawajasikizwa, wakiwemo vijana wa Afrika. Katika maeneo mengi ya Afrika, zaidi ya 50% ya wakazi ni watu wenye umri wa chini ya miaka 25. Na kwa bahati mbaya, maoni yao, uzoefu na mapendekezo ya kuboresha usalama ndani ya jamii mara kwa mara upita bila kusikizwa. Lengo letu ni kubadilisha jambo hili kupitia mashindano ya vijana kwa usalama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki video blog. Dhana nzima ya ushindani huu ni kujenga jukwaa la kuruhusu uhuru wa kujieleza kupitia maoni, uzoefu na mapendekezo kwa watu wenye umri usiozidi miaka 25 na kwa jamii iliyo salama. Hii ni kwa vijana waliopo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Wanaweza kushiriki katika mashindano haya kwa kurekodi na kuwasilisha video kwa kujibu moja kati ya mada nne zifuatazo. Kwanza, uhandisi. Ni mabadiliko gani ambayo unaweza kuyapendekeza ili kuboresha usalama wa miundombinu ya barabara, majengo na mashine katika jamii yako? Ni maboresho gani fanisi yanayohitajika katika maeneo au mazingira unayoishi? Pili, elimu. Ni mkakati gani wa kielimu unaoweza kukuza na kuendeleza usalama ndani ya jamii yako? Ni njia zipi sahihi na zenye ufanisi zaidi zitumike katika sehemu unaoishi? Na ni nani watakuwa walengwa? Tatu, msukumo. Ni mkakati gani unaweza kutumika kuleta msukumo wa kuimarisha usalama katika jamii? Walengwa watakuwa nani? Ni eneo gani utakuwa unaweza kulimudu vizuri? Nne, uchumi. Ni mbinu gani za kiuchumi zinazoweza kutumika kuhimiza na kuboresha usalama kwa jamii yako? Video maoni ya msingi kuhusu mada nne tajwa zinaweza kutayarishwa kwa kutumia kamera ya simu, kamera za mtandao au kifaa kingine chochote cha kurekodi video. Kisha video inaweza kuwekwa katika mtandao wa YouTube na kuunganishwa nasi pia kupitia earscc2014@peercorpstrust.org. Ni lazima itumwe kwa lugha ya Kiingereza ili majaji wetu wa kimataifa waweze kuzichambua. Video zote lazima ziwe na muda wa dakika 3 tu. Washindi watatunzwa kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza atapata dola za Kimarekani 300, mshindi wa pili atapata dola za Kimarekani 200 na watatu dola za Kimarekani 100. Tarehe ya mwisho ya kuwasilisha video hizi ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu. Washindi watatangazwa kupitia tovuti ya Peer Voice blog ambayo ni www.peercorpsglobal.org tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu. Usipitwe na hii nafasi.